Habari zenu wapendwa, karibuni katika chaneli yangu ya Ilham Marshed. Katika video yetu ya leo tutajifunza kupika shortbread au biskuti ambazo haziwekwi mayai. Ni rahisi sana na tamu. Mahitaji yetu ni kama hayo mnavyoyaona. Na kwa kuanza recipe yetu tutakuwa na unga wa ngano vikombe viwili, sukari ya unga kikombe kimoja, chumvi kijiko kimoja. Tutachanganya na tutaweka siagi kikombe kimoja. Changanya vizuri siagi pamoja na unga vichanganyike, na baada ya hapo utaweka corn flour. Niliongeza unga wa ngano kiasi vijiko viwili vikubwa. Niliona donge langu bado ni laini sana. Utaweka ladha ya vanilla au yoyote uliyokuwa nayo. Mimi nimeweka ya nanasi. Unaweza kutumia kifaa chochote cha kutengenezea shepu biskuti zako. Ukimaliza utaviweka katika friji viweze kushikana vizuri, sio lazima kama hauna. Jambo la kuzingatia, hakikisha unawasha oven kiasi cha dakika 10 mpaka 15 liwe limepata moto vizuri, ndo uweke biskuti zako. Oka kiasi cha dakika 30 kwa moto wa 120 au 180. Biskuti zetu zishaiva kama mnavyoziona. Utaziacha zipoe, na baada hapo utazihifadhi katika container isiyoingiza hewa, au unaweza kuzipamba kwa chocolate kama mimi nitakavyofanya, nitawaonesha. Kwenye kupamba nimetumia chocolate nyeupe na chocolate nyeusi, na unaweza kutumia cream yoyote au icing sugar yoyote ambayo inafaa kupambia biskuti. Na vile vile nimeshaonesha jinsi ya kuyayusha chocolate kama hauna microwave. Utatumia maji ya moto ambayo umechemsha. Utaweka bakuli la kigae au bakuli la bati na utayayusha chocolate zako. Niwakumbushe msisahau kusubscribe katika chaneli yangu ya Ilham Marshed na kugusa kialama cha kengele ili kuweza kupata video mpya ninapoposti. Vile vile usisahau kulike kama umependa video hii, na kushare na wenzako pamoja na kucomment.